Kwa sababu kama huyu mwanamke hajui elimu yake ya dini, manake namna ya kuendesha ibada zake atakuwa hawezi. Akishindwa kuendesha ibada zake mpaka anaondoka duniani, manake upeponi haendi, atakwenda jikoni. Lakini atakubali kwenda jikoni mwenyewe na kati mume yupo? Ndio maana nasema thumma ila rabbikum yawmal qiyamah takhtasimun. Kwa Mola wenu siku ya kiyama mtagombana. Hakuna atakayekubali kubeba mzigo mwenyewe. Haiwezekani. Mke atasema ya Rabbi, kiongozi wangu ndio huyu anakwenda peponi. Muulize yeye. Mambo mengine yote nilimtekelezea. Ili jambo aliniambia, alinisimamia vipi? Kwa hiyo wewe mwanaume, andaa majibu ya kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaume tumekaa na wake zetu majumbani, wakati huo huo tunajua kabisa kwamba wake zetu hawa baadhi yao hawajui dini, hawajui Mungu amesema, hawajui Mtume amesema. Lakini wakati huo huo tuko nao vizuri tu, na wala hatuna msimamo wote wa wao kusoma dini yao. Huyu bwana atakupikia, lakini kwa Allah huyu atakugeuka. Vipi? Allah ameshasema, inna min aswajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto wenu ni maadui kwenu, kuweni na tahadhari kutokana na watu hao. Wadui utakuja hapa ambapo wewe umeishi na mkeo, lakini mkeo dini yake hajui na wewe ndio kiongozi wake. Atakapohukumiwa kwenda motoni, wewe uende peponi, hilo jambo hatakubaliana nalo kwa sababu ndio kiongozi wake. Atakushika mkono sema, ya Rabbi ya Rabb, anta ahkamul hakimin, wewe ndio mbora wenye kuhukumu, na wewe Allah sifa yako ni mwadilifu. Mimi haya sikuyajua. Kiongozi wangu huyu, kwa nini huyu anakwenda peponi mimi unipeleke motoni, na kati ndio kiongozi wangu? Allah atakuita. Wambie mjibu maswali haya. Huyu mkeo ndio mkeo, mke wangu. Aha. Vipi uliishi naye vipi? Ulifanya juhudi gani ili yeye aingie dini yake? Ajue namna kumwabudu Mola wake. Basi tulia. Kosa ni la kwako, sio la kwake. Wewe bana mwanamke, wewe nenda peponi. Wewe mwanaume, tulia hapo kizimbani kwanza, ndio ukapata kichapo. Kwa sababu haiwezekani yule hana makosa, mwenye makosa ni wewe. Mwanaume yote anaishi na mke wake, hasomi dini na hana elimu juu ya dini yake, wewe kula tu anapopika, kiganda story cheka mpaka jino la mwisho, lakini huyu atakutoka.